Naitwa Benson Mutero Koto. Na nilipeleka mtoto wangu kwa police station kwa sababu alikosana na mama yake, na akampiga, nikaona ni heri alafu nimpeleke huko kwa huko kwa polisi. Na wakati ile nilimweka huko kwa polisi, wakachukua hiyo mtoto na wakanieleza ndio alafu mtamweka hapa mpaka kesho asubuhi, ndio alafu mtakunja muandikishe kulingana na vile alimtendea. Sasa wakati ile mimi nilienda huko, sasa tuliwachana, tuliandikisha, labu kuandikisha, nikimwacha alikuwa mtu mshema. Kutoka hapo nikiitiwa yeye mwana mtoto wangu, nikasikia ati amesakupa. Hapana, hakuna mtu alikuwa anampiga kipeleka kwa police station. Alikuwa mtu mshema tu, na ndio yeye alimenjitepeleka. Bila walisema maombolezi yataendelea na mbele. Kwa maana wakasema ati ndio mimi nilikuwa tulikuwa tunaungana na yule polisi, ati ndio alafu wakunje yani waendelee nipishe hiyo maneno nako. Watu wale wakasema tuko na usikiliano na wa polisi. Na mimi sijakuwa hapo. Sababu ya brada yangu, tulikuwa nyumbani, nikasikia ati amepiga mama, alafu tukaona ili tumpeleke kwa polisi. Tukifika huko, tulifika kama mwendo wa saa nne hivi. Mwendo wa saa nne tukaambiwa mkunje kesho asubuhi kwa Monday. Tukienda Monday, hata mimi nilipitia hapo asubuhi na tukaongea na yeye. Akaniuliza, kwani mnauacha hapa? Tukamwambia lazima wazazi wangu wakunje. Kwa hiyo anasema ati tulimpeleka kwa polisi kwa nini? Kutoka hapo mzazi akaenda makaenda kama saa mbili na nusu. Makaandikisha statement. Kutoka hapo makaitizwa 3,000. Makiitizwa 3,000, makaambia 2,000 ni ghali, hii nyingine moja ni ya sisi. Wanasema tulimpeleka huko kwa nini, alafu ate makasikia ameaga dunia. Wira Mutero ni sister ya Elias Kenywa mwenye aliaga, na tulikuwa naye, tulipeleka mtu wetu kwa police station, tukapata tukapigiwa simu, tukaitwa masaa ya jioni, tukaelezewa ati ameaga. Alikuwa amepiga mamu, alipelekwa na Ndandi, brada yangu na mtu mwingine anaitwa Musira, na huyo mwingine na makosa alikuwa amepiga mamu. Ilikuwa mara ya kwanza, hakuwa amempiga tena. Tunataka hiyo nini ifuatiliwe, hiyo kesi ifuatiliwe. Ni John Kinywa Kidhaka kutoka Siagini. Hapa niko ni kwa my cousin mwenye amefariki. Ile uzuni tuko naye ni kufariki kwa cousin yangu ambaye kwa police station yenye nilikuta amepelekwa kwa station na akakufia huko, baadaye tukakuta ako kwa mochari Kibugi. Sana serikali tuangalie hiyo maneno. Alikuwa amegombana na mamake kawaida kama watu wa kugombana tu, akaamua mpeleke polisi ndio mambo ikiwa sawa sawa. Naitwa Virginia Wawera. Tuko na huzuni sambamba brada yangu Iniro alipelekwa police station, akaenda akafungwa hiyo usiku ya Sunday jioni,
Mande asumbui tukaenda, tukakuta ako sawa, alikuwa anaongea vizuri, tukaitishwa 3000 ati ateremshwe Kianyaga. Tukaambiwa sasa sababu mmelipa 3000 nyinyi endeni nyumbani, tutawapea ripoti yenye kutaenda, mwambie tarehe yenye mtakutana Kianyaga ili asimamishwe kotini. Sasa kitu saa 10 ndio tulipigiwa simu, tukaambiwa wazazi waende, ati kuna OCS anamuita pale police station Kavote. Mzazi akaenda, ripoti yenye alirundi nayo alikunja akasema ameambiwa ati kijana amefariki na hako mochari. Sasa tuko na huzuni sana, tunataka haki ifuatiliwe, tunjue nini ilimuua, nini ilitendeka, sababu kijana alikuwa mzima, hakuna kitu mbaya, alinjipeleka na miguu yake, asumbui alikuwa salama, alikuwa anaongea vizuri, na hata hawakutuambia wakimpeleka mochari. Na hakuna mtu alikuwa amemchapa, lakini alikuwa amepiga mama yake. Hakuna kitu alipelekewa.